Asante kwa ajili ya wakati. Asante kwa ajili ya siku. Asante unatupa nguvu ya ajabu. Kiasi kwamba tunaona tunapiga hatua. Jina lako litukuzwe. Ufalme wako. Utupe neno la hekima yako. Amen. So tutajifunza hekima ya Mungu na mambo mbalimbali tutayangalia. Ninachotaka ndio tuweze kuwa na turning point of different dimension on how to learn your ministry as a leader, on how to learn things as a spiritual leader. Niongea Kiingereza. Namna mbalimbali za kuendesha huduma yako au mambo yako kama kiongozi wa kanisa. Nadhani mstari wa 20. Okay, kabla tujaanza hapo niseme nikisema ninataka uwe vizuri kwenye maisha yako, ni lazima ujue ipatia kitu kitakachokufanya kufanya vizuri. Hekima ni maarifa yanayokufanya ufanye vizuri. How to apply things. Namna ya kufanya vizuri. Tunapo waambia watu amini. Imani ni kufanya vizuri. Kiasi kwamba inakupa kibali mbele za Mungu cha kupata kitu. So anasema katika Mithali 4:7, katika mapato yako jipatie fahamu, jipatie hekima na jipatie hekima. Mithali 4:7. Kama ni muhimu sana ukajua una uwezaje kuona maisha yana hatua zaidi ya ulio nayo. Unawezaje kuona maisha yanabadilika kwenye mazingira ambayo wengine yabadilika? Unawezaje kuona maisha yanakunufaisha kwa namna ambayo wengine hawanufaiki? Unaandika hivyo vitu. So lazima uwe na standing point zitakazo kusaidia kwenye maisha. Okay. Kwenye nini? Kwenye maisha. Kwenye maisha. Ambazo zinatoka katika hekima ya Mungu. Almost kila kitu ambacho leo uko nacho haki kuwa hivyo siku zilizopita. Na unapoendelea kimaisha unaona kwamba hata kwa wapagani Mungu anahusika. Huyu ni binti hakuwa na matiti. Huyu ni wa kiume hakuwa na ndevu. Nani amempa? Kwa umri wangu nikiwa na miaka 11 ilikuwa impossible kuwa na ndevu. Nani amenipa hatua ya kuingia kuwa na ndevu? Ni Mungu. So maisha yako hivi, kiuchumi, kiafya, kimahusiano, kuna vitu ambavyo mpaka sasa hivi kwako ambavyo leo hii havi kuwa na wewe jana, ila leo viko na kwa sababu Mungu amefanya. Okay? So tuanze hapo. Hekima ni kwamba ni mwili wako, ila Mungu anafanya pamoja na mwili wako. Sawa? Ni mwili, ila Mungu anafanya pamoja na ni uchumi wako, ila Mungu anafanya pamoja na uchumi. Okay. Kwa hekima ya kwanza katika nafasi ya uongozi.
mara zote unaenda sehemu unakuta watu hakuna kanisa la kiroho, yote ni ya dini. Unaenda sehemu hakuna project inayofanana unaenda ukifanya. Unaenda sehemu hakuna uwezekano wa hiyo sehemu kupona kama haya maeneo kwa habari ya uchawi. Na mara zote Mungu anawaleta watu kwenye mazingira yasiyowezekana, kwenye mazingira ambayo kuna impossibilities, kwenye mazingira ambayo unasema na hili litaondoka na hili litakuwa. Okay, unaingia kwenye siku unakuta mambo ni kama hakuna kinachowezekana hata kimoja kwenye hiyo siku. Hakuna. Hata ukijifariji unaangalia past, mambo yaliyopita, unaona hamna, hili litakuwa gumu. Ukiangalia marafiki wanakuambia kweli wako ni mbaya. Ukiangalia hisia zako mwenyewe ziko down. Kila kitu kinakuonyesha impossible. Na hii ndio kazi ya ufamu wa giza. Kwa sababu giza halikuonyeshi unapoenda. Giza tofauti na nuru. Naandika giza tofauti na nuru. Tukisema tumeiona nuru. Anasema katika Isaya, watu wa Naftali, watu wa Zabulon, watu wa Jordan waliona nuru. Nuru ya ajabu. Okay. Unapokutana na neno la Mungu. Kwa nini tunasema neno la Mungu ni nuru? Mara zote litakuonyesha uwezekano katika kitu usichokiwezi. Litakuonyesha uwezekano katika jambo ambalo wewe huwezi kulipata. Sio, unanielewa ninachosema? Sema amen. Kwa hiyo ni neema ya neno la Mungu. Mara zote nimefikiria ninapoianza siku jana ya kutafakari. Hivi nimeomba muda wote bado kuna upinzani. Ani maisha yanakuwa hivi. Roho Mungu anaambia usifikirie sana umefanya nini. Kisije nacho kika kufanya usifanye unachotakiwa kufanya. Wale mwingine mtu anafikiria sana amefanya nini utoaje. Alafu waone usajili. Anaweza akafikiria yale aliyofanya yakamzuia kufanya. Kumbe akiendelea kufanya kuna uwezekano wa kuona alichokuwa nakifanya. Sasa ulimwengu huu tunasema hekima ya uongozi mara zote. Kila siku ambaye Mungu anakujalia kupa kuishi. Nilikuwa naamsho leo nasema asante. Kwa maana ya kwanza nimemshukuru kwa ajili ya uhai. Mbona nikasikia vizuri kwamba uwezekano wa mimi kuishi umetokana na mwili wangu na umetokana na nguvu zako ndani ya mwili wangu. Ndio maana nasema kwa wanadamu ili aliwezekana. Lakini wanadamu pamoja na Mungu ndio hekima inaanza. Pamoja na Mungu yote yanawezekana. Mwili wangu nitaishije pasipo magonjwa? Kama utakuja ugonjwa utaondoka, pamoja na Mungu utaondoka. Uchumi wangu nitaishije? Okay, mpaka nikawa na mahitaji yote, nikafanya vitu vya ndoto yangu, pamoja na Mungu itaweza. Kama ile mikate ilikuwa pamoja na Mungu iliongezeka. Kama lile boti lilikuwa pamoja na Mungu lilifika ng'ambo hata kama kuna dhoruba. Kitu chochote hata kama kimeingia kwenye tatizo kikiwa pamoja na Mungu unapata hekima. Nisikilize, unapata nini? Hekima. Kwamba inafanyaje? Kinawezekana. So katika nafasi yako ya kujiongoza kimaisha, mambo yako na mambo ya kanisa na mambo ya kijamii, hekima unaweza ukaipata kiuongozi. Uongozi utakao simama wenye matokeo kwenye kila hali, hata kama haiwezekani, hata kama ni hali ambayo inakataa. Biblia inasema mwalike Mungu, maana chochote kisichowezekana pamoja na Mungu. So Mariamu anaambiwa utazaa mtoto lakini sina mume. Anasahau kwamba Gabriel anayemwambia kwamba utazaa mtoto anamwambia kwa sababu Mungu atakuwa pamoja naye.
So Gabriel anamwambia neno zuri katika Luka 1:35, anasema kwa maana hiyo. Okay? Luka 1:15. Kwa maana roho nguvu za yeye aliye juu zitakufunika hata kama una Mungu. Nguvu, sikiliza, angalia hatua zako za mwaka au hatua zako za utendaji zinafunikwa na nini? Nguvu za yeye aliye juu zitakufunika. Angalia huduma yako, maombi yako. Ndio maana nasema okay, mmeomba mmeingia loan, mnajiuliza nabii anatani. Sio swala kwa wako wana dini wengi wanaomba. Lakini ukiwa unaomba vitu vitaendelea kutowezekana pasipo uwepo wa Mungu. Ndio maana Musa alijua kabisa Mungu anaturuhusu kupiga hatua, lakini labda anatupima. Kwa nini aseme sitakwenda pamoja na nyinyi? Anasema uwepo wako usipoenda pamoja na sisi, usituchukue kutoka. Hiyo ndio hekima ya uongozi. Fanya chochote, panga chochote, amua chochote, lakini angalia unachofanya, unachoamua, chochote kiwe na Mungu. Viongozi ni watu ambao tunategemea wawe wa kutatua matatizo. Uwezi, okay? Uwezi ukatatua matatizo ukiwa sehemu ya hayo matatizo. Lazima ujiondoe kwenye sehemu ya matatizo kwa kumwalika Mungu kwenye matatizo yako. Kwa mtu anapomwalika Mungu, nisikilize, yoyote anayemwalika Mungu kwenye matatizo ya kwake hata ya wengine, anajiondoa kwenye asilimia ya lile tatizo kuwa yeye ni sehemu ya tatizo. Umenielewa ninachokusema? Amen. Kwa tatizo ni impossibility, kutowezekana. Lakini sasa suluhisho ni uwezekano. Kwa nani amebeba suluhisho? Mungu wangu. My God. Tena, nani amebeba suluhisho? My God. Nimekuja mimi ni kiongozi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye kifafa. Kifafa huwa kiponi bwana. My God. So mimi siko sehemu ya watu wanaoamini akiponi. Mimi naamini kinapona kwa sababu niko na Mungu aponyaye. Watu ni maskini sana. Haiwezekani kuwa inua hata ukiwapa mitaji wanakula. My God. Okay? Atawapa hekima ya kuwekeza, hekima ya matumizi, hekima ya ubunifu, hekima ya kuona fursa, atawapa. My God, Mungu wangu. Sio mafundisho yangu, Mungu wangu. Ndio maana kwenye hizi semina za uongozi, wengi wanapokea mafundisho, lakini hayawezi kuwasaidia. Watahamasika tu, wanakuwa kama nini? Ile mbegu iliyoanguka kwa nini? Kwenye mwamba. Ikafanyaje? Anasema ni mtu mwenye furaha analifurahia lile neno lakini lisizae. Unaweza kulifurahia neno lisizae, lisifanye kazi. Kwa wakati naongea lazima muombe Mungu sehemu ya hili neno. Sehemu ya hili neno. Okay? Inayokuja ndani yangu ikutane na nguvu zako. Nazialika nguvu zako kwa kuandiko huwa roho uisha. Roho aliwisha ili neno liwe hai kwenye kizazi changu, niwe na uwezo wa kushughulikia mambo yasiyowezekana. So tunasoma Mathayo, hekima hiyo ya kwanza. Sema amen. Amen. Tunasoma nini? Mathayo. Mathayo. Katika Mathayo 19:24. Nawaambia tena ni rahisi sana zaidi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi anaweza awezaye kuokoka?
Okay? Hiyo ndio shida wama. Okay, kuna uchafu, kuna uzinzi. Basi ni nani ataokoka na uzinzi? Kuna uchawi. Okay, watu wafanikiwa. Ni nani ataokoka na uchawi? Umenielewa? Amen. Kuna laana. Ya kwamba sisi tulizaliwa ni ukoo wa Ham wa Afrika. Nani ataokoka na hiyo laana ambayo Nuhu alimlaani mtoto wake? Okay? Tuko kwenye matatizo. Kuna mambo mabaya yanaendelea labda kwenye uongozi. Ni nani ataokoka na hayo mambo? Vitu vinapanda bei. Okay, nani ataokoka na ugumu wa maisha? Ndio swali linalokuja. Okay. Kanda ya ziwa, mtu anamchukua tu mtu, wanaanza kuishi ni mume na mke. Ni nani ataokoka awe na ndoa inaeleweka? Kanda ya ziwa, kila mtu anataka kwenda kwa mganga, hawataki kwenda kanisani. Ni nani atamleta mtu kwenye nyumba ya Mungu? Ni kama ukiona hali ni kama impossible, hakiwezekani. Ndicho ambacho Yesu aliwaambia hapo. Kwa akamuuliza, nani sasa anaweza kuokoka? Yesu akawakazia macho, akawaambia kwa wanadamu ili aliwezekani, bali kwa Mungu yote anawezekana. So transition nzuri anasema with God all things are possible. So Kiswahili katika tafsiri ile ya Kiingereza tumesema pamoja na Mungu yote yanawezekana. So kilio chako ukiwa unahudumia watu, Mungu uwe pamoja na mimi. Ukiwa unaomba, Mungu uwe pamoja na mimi. Ukiwa unafanya kitu chochote, mwalike Mungu awe pamoja na wewe. Solomon anaimba vizuri. Eh? Anasema hivi, ninacho kuomba Baba, uwe nami o, ninacho kuomba Yesu, uwe nami. So watu wameomba na kufunga, anaishia kufa au kuchanganyikiwa kuingiwa na mapepo. Maana alikuwa anaomba na kufunga, alikuwa na nani? Wanachosema. Watu wanajenga nyumba, wanaishia kuporomoka, unajiuliza, okay, amevunjika, alikuwa anajenga nyumba, ni jambo zuri. Lakini kwenye ujenzi alikuwa na nani? Sijui umeelewa ninalosema. Ulikuwa na nani? Kwa tatizo likikupata, kama ulikuwa pamoja na Mungu, atakusaidia. Petro alikuwa pamoja na Yesu, kwa alipoanza uzama, Yesu akamuinua. Angalia, hiyo ndio hekima ya kwanza. Uko na nani kwenye kile unachojiendea? Uko na nani katika kile unachotaka kufanya? Uko na nani? Uko na nani? Kila mtu Mungu amemuumba vizuri. Kuna kitu anawaza ambacho leo hii akiwa nakiwaza hakiwezekani. Labda nawaza kuwa na shule au anawaza kuolewa akaishi nje, au anawaza kuwa na kampuni kubwa akawasaidia wazazi ndugu wote, almost ana dream kwamba atawajiri, au anawaza, okay, umenielewa, kuwafikia wote wa Tanzania kwa umaarufu. Lakini siku zinaenda, yale mawazo ni kama impossible, ni kama haiwezekani. Yule mtu aliye na mawazo hayo afanyaje? Kwa ndani yake kunaishi mawazo mazuri ambayo ukiona wazo unalo linaonyesha kutowezekana, ujue ni wazo zuri. Yaani wazo gumu lililobeba vitu vikubwa. Leo nikisema utakuwa na nyumba ya milioni 500, utasema amen. Hiyo unajua kwenye mawazo yako inapoa. Hii milioni 500 inakuja. Na wakati nawaza kupanga chumba cha 1500. Paka nda hapo kwa na mtoto wa nini. Sijui umeelewa. Amen. Bali unapata mawazo mazuri yenye rutuba ya kuonyesha utasaidika na utawasaidia wengine. Lakini yatatimiaje yale mawazo? Pamoja na Mungu. So, hiyo ni hekima ya kwanza, the first wisdom.
anything ambayo unakuwa nayo, chochote unachokuwa nacho, hear me, kwamba unatakiwa ujue pamoja na Mungu hata kile unachoona kiwezekana kinawezekana. Amen. Hii ndio tumaini la Wakristo wote, wanamwamini Mungu kwa kuwa anaweza kufanya yasiyowezekana. Anasema katika Luka ngapi? 1:37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wezekana kuingia nini? Hiyo ni siri ya maisha. Unaanza kitu ni kama akieni. Unaanza kitu ni kama hakita kuenda kabisa. Hakita fanyika. But una hekima hivi ya kuendesha kila kitu. Mwalike Mungu. Tena mtegemea asilimia zote. Hata jionyesha mwenye nguvu. Anasema katika Mambo ya Kati 16 ngapi? 9. Macho ya Bwana ukimbia duniani mwote kwa ajili ya hao. Angalia. Angalia, sio mvi wetu ulikuwa kuondoa tegemeo la watu. Amen. Okay? Okay, kwa ajili ya hao waliokamilika moyo, manake wanaomtegemea asilimia zote. Nikimwombea hapa mgonjwa namtegemea Yesu kabisa aje kumponya. Nikimwombea mtu hapa ashinde kesi namtegemea Yesu kabisa. Sio ninasema nina wakili, namwombea ila kuna wakili nitamuunganisha na namtegemea Yesu asilimia zote. Atamtetea. My God. Wario kamilika mio ili ajionyeshe mwenye nguvu. A powerful God. Pokea neema ya kuona nguvu katika udhaifu. Yaani ulianza tu kidhaifu. Oh, mimi natani mtumikie Mungu, lakini ulikuwa dhaifu. Baadaye ukasema Mungu wewe pamoja na mimi kwenye utumishi wangu. Oh, mimi natani wewe kiongozi, baadaye ukaona dhaifu. Unakuwa dhaifu, unachukia mapema, unazira, unavunjika moyo, ni dhaifu. Ewa saa Mungu, nimeamua kuwa kiongozi. Tafanyeje, watu ni wabishi, watu ni wachokozi, watu wapendi kuthamini wengine. Watu wanakuwa na vitu fulani. Okay. Sasa unapomwalika Mungu, anaanza kuondoa dhaifu. Ulikuwa unazira saa hivi, unaweza kaendelea siku zote. Ulikuwa unachoka, unashangaa, baada ya kuchoka umepata nguvu. Ulikuwa uone cha kufanya, unashangaa, unaona vitu ambavyo ulikuwa uvioni. Fursa ambazo zilikuwa zionekani, watu wanashangaa, unaongoza, tufanye hiki, tufanye hiki. Kwa unakuwa influential, unakuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa. Kama kiongozi anahitajika kwenye jamii, pokea hiyo neema katika jina. Amen. Sema hallelujah. Hallelujah. Yombe. Kama Mungu nisije nikasahau hii hekima aliyosema mtumishi wako. Okay, anza kuomba. Kuomba Bwana, hatua yote na ile. Ninajua shetani amenijaza kwa sababu ya mambo yaliyopita, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya marafiki, kwa sababu ya vitu vingi vilivyopita, kwa sababu ya watu nao waona mbele yangu, kwa sababu ya watu nilioamini wamenidisappoint. Kwa sababu ya kitu nilichokitegemea kimekuja tofauti. Ee Bwana, ninaomba nipe neema ya kujua vyote havita nizuia kuona inawezekana. Nipe kuona inawezekana. Nipe kuona inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna siku kwa naomba nyakati fulani, nakumbuka mke wangu alimchukua mtoto akaenda naye mbaka kule juu tukiwa naomba. Nikaangalia ile mazingira nikajua okay, mawazo aliyonayo ni kwamba anaamini okay kwamba inawezekana kukaa hata na mtoto mdogo kwenye maombi. Usiseme siendi kwenye maombi kwa sababu na mtoto mdogo. Usiseme siendi kwenye maombi kwa sababu nina mimba. Usiseme siendi kwenye maombi kwa sababu nimevimba upande. Usiseme siendi kwenye maombi kwa sababu ninaharisha. Unaweza ukaenda ukiwa kwenye hali mbaya, lakini jiwekee uodari ukifanya kitu hata katika mazingira hatarishi. Sasa viongozi wengi okay, alikuwa anaongea vizuri kijana wangu. Baba, nimegundua wachungaji wengi wanasita kwenda utumiko kwa sababu ya hali ya maisha. Una kweli hawaji kweli. Afadhali wangekuwa wanasita utumiko kwa sababu roho hajawaruhusu.
ila ukiwa unaogopa kwenda utumika kwa sababu kuna toroli unaendesha, ukiacha kuendesha ujui kama watu watakupa sadaka au la, kwa unasita uliachi lile toroli. Uji kwa kiongozi takaisaidia jamii kwa kilicho ndani yako, kilicho hatuji kuwafikia watu kwa sababu unaogopa. Ndio maana Yesu alisema basi usisumbukie nini maisha. Alitaka wale wawe viongozi wazuri, akaanza kuwakanya kwamba msisumbuke, yani do not be anxious, manake msipate wasiwasi na nini, na namna ya kupata nini vitu vitakavyowasaidia kuishi kwenye mahitaji ya kila siku. Kwa nini Yesu aliwa encourage wanafunzi wake kutoyaangalia mambo, okay, vile ambavyo anataka waangalie, kwa sababu maisha yana siri fulani. Hakuna bahati nzuri wala hakuna bahati mbaya, ila bahati ni neema ya Mungu, okay, kwa sababu anasema si wenye hekima wanaopata nini, eh, au mashujaa wanaoshinda vita, si wenye hekima wanaopata chakula. Sasa ni muhimu ukajua maisha ni ajabu sana. Maisha ni ajabu sana sana, yani ajabu. Asante hata rais wetu anavyoteua watu wengine. Ni kuonyesha maisha ni neema. Usiseme nilikuwepo pale kwa nini ameniondoa. Oh. Maisha sio nafasi uliyopewa. Maisha ni neema. Maisha ni neema. Sasa ukishajua maisha ni neema, uwezi ukategemea kitu ndio kikupe maisha. Utamtegemea Mungu akupe maisha. Kwa ni rahisi kufuata shauri la Mungu kwamba mimi nitakuwa nafyatua matofali. Hata kama sijaona watu wanaonunua matofali. Okay? Mimi nitakuwa nawashauri watu, kama sijaona milionea anayewashauri watu. Mimi nitakuwa ninatengeneza nini? Music. Kama sijaona milionea ambaye anatengeneza beat amekuwa milionea. Unakuwa jasiri katika wito wako. Unakuwa hodari katika wito wako kwa kujua ya kwamba hata katika kitu ambacho ni nothing, Mungu anaweza kufanya something. Hata katika kitu ambacho hakina kitu, Mungu anaweza kufanya kitu, as long amekupa kile kitu kufanya. As long amekupa kile kitu kufanya. Kwa mara zote shetani anaondoa ujasiri. Unasema niko hapa na mtumishi wa Mungu. Okay, Mungu amekupa kufanya na shetani anamwambia hapa haiwezekani kufanikiwa. Hicho ndicho kitakuondoa ujasiri. Kwa maana hiyo nafasi nyingi utakuwa unaogopa kuthubutu. Utakuwa unaogopa kuzifanya kwa kujihatarisha. Usiangalie hatari iliyopo ndani ya kitu unachofanya. Okay? Angalia matokeo yaliyopo katika kitu unachofanya. Kwa sababu watu hili ndio hawajajifunza. Nilikuwa najiuliza, tunapita kwenye feri siku moja, nikasema hapo wanasema mvivu koba ilizama. Ilizama inawezekana kwenye maji ama. Tulipofika pale katikati naona maji mengi. Nasema Mungu wangu, hivi likitokea likaanza kuzama hapa inakwenda. Lakini watu kila siku wanapanda hiyo hiyo feri. Wanaona uwezekano wa kufika nini Busisi au wapi. Umeona? Angalia, umewahi jiuliza magari ya msoma yameua watu wangapi? Lakini watu bado wanaendelea kupanda, wanaamini uwezekano wa kufika salama. Kinachokuwapa kuwa hodari kuendelea na safari za biashara zao nini? Sio kwamba hakuna ajali. Ni imani walio naye kwamba tutafika salama. Ndio mtu anautishia, uchungaji nafikiri uwezi wewe. Angalia wengine wamefanya hivi, wamefanya hivi. Okay, unaenda kumtumikia Mungu, Amna. Hilo haliwezekani. Hautakuwa udali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mawazo yamejengewa kwenye jamii ya kuwazuia watu kuwa tofauti. Kiongozi mzuri ni yule anayeweza kuwa udali kiasi cha kuwa tofauti. Jifunze kwenda zaidi ya kile kitu watu wanachokiamini. Liamini neno la Mungu. Sema amen. Amen.
jiombe sasa ombi la pili, hiyo point ya pili ya hekima, kwamba hakuna hatari itakayonifanya niache acha kuandika, hakuna hatari itakayonifanya ache kuwa udari kwenye kitu ambacho Mungu amenipa. Kwa jina la Yesu nitajihatarisha, nitathubutu, sitajifunga, nitaendelea mbele hata kama wengine wanaacha, wengine wamechoka, wengine wanaogopa, mimi hakuna itakachonizuia. Ninaamini ya kwamba Mungu amenipa nafasi ya kuona mafanikio makubwa yasiyowezekana.